Chini ya saa 24 baada ya kutoa matamshi haya mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, kiongozi wa Kenya Kwanza na mwaniaji wa urais wa UDA Daktari William Ruto ameshikilia kauli hiyo akisema kuna njama fiche. Do not accept all public servants. I am asking them from Garissa County. All public servants, your jobs are secure. No government is going to fire you. You must not accept illegal orders. Ruto ameendelea kumkashifu mpinzani wake Kura Ila Odinga akidai ameanza kuonyesha ishara ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu, hasa kutokana na masharti na vitisho vyake kwa tume ya uchaguzi nchini IBC. Mara anasema sijui ya IBC, mara anasema Jepukati, mara anasema sijui register. Tumumesikia anataka ile kwanza ile mambo yake ya kukataa mambo ya uchaguzi, kwa sababu amejua Kura hana. Ametengeneza opinion poll imekwama, amejaribu ukora imekwama. Akizungumza wakati wa kampeni za Kenya Kwanza mjini Garissa, Ruto alitoa ahadi kwa jamii ya wafugaji na hasa wanaoishi katika eneo la kaskazini mashariki kwa jumla kwamba swala la watu kutoweka kiholela kwa kushukiwa kushirikiana na makundi ya kigaidi itazikwa kwenye kaburi la sahau. Watoto wetu wamepotea sababu ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kubali, na huyu William Ruto amesema hakuna mtoto Msomali Muislamu atapotea. Tuko na wamama widows kwa sababu ya kupotea kwa watoto wao, kwa ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Mimi nasimama hapa Garissa kuambia serikali ya Kenya Kwanza itahakikisha ya kwamba mambo ya extrajudicial killing will come to an end. Ukosefu wa